lakini ikiwa jambo linaanza saa 6 mpaka saa 8 yalieleweka, naupenda mtume, tunawaombea ofisi, unapenda burudani za kadhari kwa staili hii, wala usije tuwake vitanda vyao vinakunguni, kwa sababu sisi tunataka kukuja hapa, basi tunafanya jambo, tumeweza kufanya jambo huku burudani. Kuja sasa ikiwa mtu ananalia sehemu moja, mimi nadhani tuokoe nguvu na muda, tutanue uwanja kufanya kazi. Yeah.
sana sikwe tuwe takuwa Kamala kukoke ya maona vivu laka kuwekea I'm gonna make it.
Thank you.
Oh, cool. Yeah.
Oh, now.
Huo kadabla, huo ndo kadabla. Weka chuma mali, hamna huruma. Hey!
Thank you.
Thank you.
Oh,
I'm going to go.